Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Gavana wetu, wajumbe ambao wako hapa wa National Assembly, wajumbe wa County Assembly, Lubayani, Ontomonok, Isirian Pooki, Mrs. Laitoriani. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nachukua muda hii kukukaribisha hapa kwetu Samburu. Tunasema karibu na marafiki wako wote ambao wameweza kukuja pamoja na wewe. Tukue pamoja. Tusaidie wakina mama wetu ambao wanashughulika na shughuli mingi sana ya kusaidia na kuinua jamii hapa kwetu Samburu West. Nashukuru kwa sababu umeweza pia kuwa na sisi kila wakati tukikuja ofisi yako. Tunashukuru sana kwa sababu umekuwa hapa kwetu mara tatu sasa. Umekuwa hapa Samburu West, umekuwa Baragoi, na pia kuna wakati pia nilikuja ofisi yako na nikakuambia maneno ambayo umekubali kuja kuchangia pia kina mama na vijana huko Samburu North, ambayo itakuwa Angata na Nyeke Ward, the lower Angata na Nyeke Ward. Sisi tuko hapa na kukaribisha wewe, tunasema asante kwa kukubali kuja hapa kwetu. Ya pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mahali sasa unakaa ni mahali ambayo ulikuwa umekaa ukiwa mbunge, ukikuja na rais wetu kuchangia makanisa, mabishop wetu. Na tunashukuru sana kwa sababu tumekuwa pamoja na wewe wakati hiyo, na ni hapa ambao tulisaidia kanisa. Nashukuru kwa sababu umekuwa ukisaidia kanisa Katoliki, ulienda Baragoi na ulikuwa pia hapa. Na tutakukaribisha tena na tena hapa kwetu kwa sababu watu wetu wanapitia changamoto mengi sana ya siasa, ya kimaisha. Na tunasema karibu tena na karibu tena na marafiki wako. Mimi sina mengi. Ya pili, mimi ambayo nimeweza kusema kwa sababu Mheshimiwa Letipila alikuwa hapa na ameongea. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hawa watu wetu ambao wako hapa leo na wengine ambao hawakuweza kufika, pia walinituma mimi kama seneta wao kwenda kule bunge la Senate, na mambo ya ambao maoni ambao proposal ambao watu wanaongea sasa ni ile formula ya kugawa pesa. Na gavana wetu anasema kila wakati hajapata pesa mingi ya kuweza kulete maendeleo mengi hapa kwetu kwa sababu ya ile formula ambayo tuko nayo. Na unakumbuka kwamba pia wakati tulikuwa bunge kulikuwa na proposal kama hiyo. Proposal ya kusema one man, one shilling, one vote. Na mimi siku hiyo nilisimama, tukapiga kura mara 12 na nikasimama kusema la, na hatuwezi kubali kwa sababu watu wetu, wafugaji, wakaazi wa hapa kwetu Samburu, tutarudi chini kimaendeleo. Hata sasa ukiangalia, kaunti ya Lamu ndio inapata pesa kidogo sana. Inafuatiwa na kaunti ya Gisiolo, inafuatiliwa na kaunti ya Samburu, inafuatiliwa na kaunti ya Laikipia, kwa sababu ya ile pesa ambayo tunapata sasa. Na inafuatwa na kaunti ya Tharaka Nithi. Maoni yetu kama senators, kama vile tulisema kama siku ile tulikuwa Tangatanga, tutafute mbinu ya kugawa pesa ambayo inakuja kaunti zetu. Kwa sababu magavana wanatufinya, wanasema mulete pesa mingi. Lakini pia tunajua kwa ile formula ambayo iko, inaongelelea mambo mingi kuhusu mambo ya wingi wa watu. Na ndiyo sababu tunapata pesa kidogo kama Samburu County, kwa sababu ya ile formula iko na ile wingi ya watu ambao wako. Gavana wetu anataka kulete maendeleo, anataka kujenga shule, anataka kuenda kulete hospitali, kulete maji, kulete barabara. Ukitaka inji ambayo maendeleo iko nyuma sana ni Northern Kenya. Samburu iko hapo Northern Kenya. Na sisi ama mimi ndasimama kwa yale ambao watu wangu wanapenda. Na nitasimama kusema ile one man, one shilling, one kilometer. Kwa sababu ndiyo inasaidia watu wetu. Na ndiyo italete maendeleo kwa inji ambayo tuko sasa, ambayo maendeleo iko nyuma sana. Na mimi nitasimama huko kwa bunge la Senate, kwa sababu hiyo bunge la Senate ndio hiyo formula italetwa.
Lakini nakuomba mheshimiwa naibu wa rais, tuongee na viongozi wote, tutafute mbinu ama ile formula ambayo itaweza kusaidia sisi wote wa Kenya, kwa sababu kila jamii hapa wanaishi hapa kwetu Samburu, na tutaisaidika sana kaunti yetu ikipata rasilimali mingi ya kuweza kusaidia watu wetu. Nashukuru naibu wa rais, na tutakukaribisha tena Samburu siku ingine kusaidia akina mama. Pia nachukua muda hii kusema asante Pauline kwa kuweza kuleta sisi wote pamoja kuja kusaidia akina mama. Na pia tuko na mpango ya Samburu North na Samburu East, na sisi tuko pamoja kama viongozi, tuko pamoja na rais wetu, tunasimama vile tulikuwa tumesimama mbeleni, kwa sababu sisi tulisema tulisimama mbeleni, tulikuwa tangatanga, tukaingia UDA na bado tumesimama hapo hapo. Asante sana na Mungu awabariki. Asante sana seneta wetu kwa kuchukua muda mfupi sana. Kabla sijaalika deputy governor aweze kualika governor ndio atuletee mgeni wetu wa heshima siku ya leo, ningependa tu kuwakumbusha wote kwamba tukimaliza mchango, tafadhali tutatulia wakina mama, kwa sababu kuna wale watapokea checks and gaff, siko tayari kutoka ward zetu zote, wale wa Samburu West. Kwa hivyo tukimaliza tafadhali tutulie, kuna ofisi ambayo iko hapa ambayo itatushughulikia. Kaje yo dago le tinik ndip amkara won patu mai show gule tu ngana riko kumbash ko le tinik ndip tene pung ari ko tinik ndip mchango niki wenyi pogen group dona ipoto ki bobo na ya checks amki ata checks na rata yari yo group ipo ken niki njo aba silingini ya Samburu West ngamata yare. Kwa hivyo tinik tene ndip ari ko kai pungo mai tulia amki tiki jana nule ofisi yo tiene ke ipoto yo kwa utaratibu ne chori yo silingini alafu nikutuma atrinyo tashu mungangiti ashata aka mai ndai nkai kajo ache oleng kasha mabakana ntai na shamla rikok niki jokanga yache na yaka yo kwa tonga na poko moto areti yo mato shonga ingai. Asante, nichukue nafasi hii kumkaribisha deputy governor wetu ambaye yako hapa aweze kutuhutubia, ndiposa aweze kutuletea governor na governor aweze kutuletea mgeni wetu wa heshima wa siku ya leo. Tumkaribisha deputy governor kwa makofi tena. Karibu deputy governor. Asante sana mama wa county, your excellency the deputy president of the Republic of Kenya, bwana Rigiji, karibu Samburu. Watu wa Samburu, pigeni deputy president makofi tafadhali. Dungana la marare serien. Na amjambo your excellency, mimi sitachukua muda mrefu kwa mwana viongozi wameongea maneno yote ambaye yanastahili kuongelewa kuhusu Samburu. Mimi ni kukushukuru zaidi kwa maana umekuja hapa mara ya tatu, tumekuwa na wewe Baragoi, tukakuwa na wewe hapa Catholic Church, na saa hii kwa kuwa hapa tena. Hiyo ni kuonesha kuwa unatujali. Asanti sana na karibu tena. Your Excellency, hii county tumekuwa na challenge ya drought. Tukakuwa na challenge tena ya mvua. Tukakuwa na challenge ya insecurity. Kama vile mheshimiwa Naisura alisema, hapa pali tuko ndio food basket ya Samburu kwa jumla. Ni kama hata saa hii fenye mvua imenyesha, hakuna chakula tutatoa. Juu watu wetu wamefukuzwa kwa mashamba ambayo walikuwa wakilima. Kuanzia Longe One mpaka Poro. Tunaomba national government watilia maanani sana mambo ya security. Kwa hii muda kidogo tumepata nafuu.
lakini bado kuna wakora wametoka hii belt wanaelekea upande hii barabara kuelekea Baragoi. Sikuisi wanasumbua magari hiyo barabara. Na ni watu wanatoka county jirani. Sio watu kutoka hii county. Tumekuwa tukiimba hiyo wimbo kwa muda mrefu sana. Na sababu hii ni security iko squarely under national government. Tunakuomba tu iwe gift ambayo mnatupatia sisi kama Wasamburu. Pali pengine sisi tutajikakamua. Mimi sitaongea mengi kuhusu county kwa sababu gavana wangu wako hapa, ataongea kwa niaba ya Wasamburu na kwa niaba ya county. Ile tu mimi nitasema na kukaribisha wewe sana. Hata tumeona mrembo Sabina Shege, wengine wamekuwa wakiona ya kwa TV, na kweli ni mrembo. Tulifikiri tu kwa TV peke yake ndio mrembo. Karibu madam.